wanataka kubeza uandishi wa habari wa Gerson Msigwa. Mimi mwandishi wa habari hasa, tena field journalist. I know what I'm doing. Wakati familia nyingi zikikosa majibu kuhusiana na wapendwa wao waliopotea, serikali hatimaye imetoka hadharani na kutoa majibu. Lakini pia imetoa wito kwa wale wanaojipanga kuandamana Disemba 9, 2025. Karibu Harakati TV, chaneli ambayo inakuletea uchambuzi wa kina wa yale ambayo yanaendelea hapa nchini. Leo tunachambua taarifa nzito inayotikisa nchi baada ya vurugu za Oktoba 29, pamoja na msimamo wa serikali kuhusu ndugu waliopotea na usalama wa Disemba 9, 2025. Baada ya matukio ya Oktoba 29, malalamiko yameenea. Wananchi kadhaa wanasema ndugu zao waliokamatwa au kutoweka, wengine wakidai wamefariki lakini miili yao haijatolewa kwa wakati, yaani hawajapata miili ya ndugu zao. Familia zimekiri kusubiri hadi siku 7 bila majibu yoyote ile, licha ya kuwapo taarifa kwamba baadhi ya miili ya watu ilishafikishwa hospitalini. Hospitali za taifa na rufaa zimethibitisha kupokea miili ya waliopoteza maisha, lakini zinasema wazi kwamba mamlaka pekee yenye uwezo wa kutoa idadi na taarifa rasmi ni jeshi la polisi. Hata pale ambapo waandishi walipomtafuta IGP Wambura kutaka idadi kamili ya waliofariki na kupoteza maisha, majibu yalihamishiwa kwa msemaji mkuu wa serikali. Na sasa msemaji mkuu wa serikali ametoa taarifa hiyo wazi. Ikumbukwe kwamba mzizi wa yote hayo ni tukio la maandamano yaliyotokea yaliyozaa vurugu za Oktoba 29 na 30 mwaka huu na kusababisha vifo na uharibifu wa mali za watu binafsi na miundombinu ya umma. Kutokana na matukio hayo, kumeibuka matamko mbalimbali ya jumuiya za kimataifa, ikiwemo bunge la Umoja wa Mataifa lililopiga kura za kusitisha misaada kwa Tanzania kwa kile inachokidai kuwa serikali imedhihirisha uvunjifu wa haki za binadamu. Tamko la serikali lilitoka jana Novemba 23 mwaka 2025 na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa katika mkutano wake na waandishi wa habari kuhusu tukio hilo la Oktoba 29. Kuhusu ndugu waliopotelewa na jamaa zao, Msigwa anasema wanapaswa kwenda katika vituo vya polisi kutoa taarifa kwa sababu ndiyo mamlaka inayoshughulikia na masuala hayo. Hata hivyo, kwa mujibu wa ndugu hao, ilichukua siku 7 bila kupata miili ya ndugu na jamaa zao, ingawa walishapewa taarifa za vifo vyao. Hali hiyo iliwaacha katika giza totolo. Viongozi wa hospitali za rufaa na taifa wamekiri kupokea miili ya waliopoteza maisha kutokana na matukio hayo, ingawa hawakuwa tayari kuweka hadharani idadi yao kwa kile walichoeleza ni mamlaka ya polisi ndio wenye mamlaka ya kutoa taarifa hizo. Hata hivyo, wananchi walipomtafuta mkuu wa jeshi la polisi Camillus Wambura Novemba 6 mwaka huu ili kujua idadi ya waliofariki na iwapo miili itakabidhiwa kwa familia zao, alijibu taarifa hiyo itatolewa na msemaji mkuu wa serikali ambaye ni Gerson Msigwa. Hata hivyo, jana Msigwa amesema kwa hatua hii sehemu sahihi ya kwenda ni polisi, kwa sababu ndio wanaoweza kufanya jitihada za kuwatafuta waliopotea. Kwa sasa siwezi kuwa na majibu kwa sababu matukio yalitokea wakati wa vurugu baada ya uchaguzi. Amesisitiza kuwa mwananchi yeyote anapotokea ameona ndugu au jamaa yake haonekani, hakikisha anakwenda polisi kutoa taarifa kwa hatua zaidi. Msigwa amewahakikishia wananchi kuwa hakutatokea vurugu siku ya Disemba 9 mwaka huu kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga kudhibiti. Amesema pamoja na hamasa na uchochezi unaoendelea katika mitandao ya kijamii, serikali inahakikishia wananchi usalama na amani siku hiyo na kwamba wasiwe na wasiwasi. Hata alipoulizwa iwapo sherehe za uhuru zitafanyika siku hiyo, amesema siku 2 baada ya jana taarifa rasmi kuhusu hilo la sherehe zitatolewa na serikali.
Lakini katika mkutano huu Msigwa amesema tangu kutokea kwa vurugu hizo kumekuwa na matamko ya baadhi ya wadau wa maendeleo wakiweka misimamo ya kusitisha msaada kwa Tanzania, wakisema serikali ipo katika mazungumzo nao. Msigwa anasema hivi: kumekuwa na matamko ya baadhi ya wadau wetu wa maendeleo na tunazungumza nao, na tunaamini hawana taarifa za upande wa serikali. Tutawaeleza ya kwetu na watasema msimamo wao. Ikumbukwe kwamba Novemba 14 mwaka huu, wakati akifungua bunge la 13, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alielekeza kusamehewa na kuachiwa huru kwa vijana waliojihusisha na maandamano kwa kufuata mkumbo na wakiwa mahabusu, lakini haionekani hadharani kuachiwa kwao hadi sasa. Kuhusu hilo, Msigwa amesema maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan yameshaanza kutekelezwa na utekelezaji huo umefanyika taratibu na kazi ya kuachia inaendelea. Msigwa alisema hivi: kazi hiyo inaendelea na watu wameachiwa taratibu. Mwisho wa siku wataachiwa wote kwa mujibu wa ilivyoelekezwa, alisema Msigwa. Alipoulizwa kuhusu idadi kamili ya waliopoteza maisha na kujeruhiwa, Msigwa alisema ni vigumu kutaja idadi yao kwa sababu tathmini inaendelea na tume inaendelea kufanya kazi hiyo. Msigwa ametoa wito kwa vyombo vya habari vya nje kuzingatia maadili na misingi ya uandishi wa habari na kuhakikisha usawa, haki na uwajibikaji wanapotoa taarifa. Amehusisha kinachofanyika na wanaharakati wa vyombo hivyo vya habari na kile alichokiita ni mpango wa maksudi wa kuharibu taswira ya Tanzania mbele ya dunia na maslahi ya siasa na kiuchumi. Msigwa amesema hivi: wanatumia silaha ya kutumia simulizi mbaya inayoonyesha nchi yetu ya hatari. Wanataka wageni wakiwemo wawekezaji, wafanyabiashara, watalii na watu wengine wanaokuja kwa maslahi ya Tanzania waogope ili tufe njaa. Amesema Tanzania kwa sasa ni moja ya nchi chache zinazopiga hatua za kiuchumi na wengi hawaamini. Msigwa ameongea mengi na mengi utayapata hapa Harakati TV. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Je, unapanga harusi mwaka huu na unahitaji kumbukumbu zenye thamani ambazo hazitafutika? Bas, ofa hii hapa maalum kwa ajili yako. Kwa shilingi 620,000 tu unapata huduma kamili ya video shooting na upigaji picha kwa kutumia vifaa vya kisasa. Utapata pre-wedding pictures na video, picha 100 zilizopangwa kwenye album, flash 3 zenye video na picha zote za harusi yako, pamoja na picha 2 kwenye frame za ubora hali ya juu. Usikose ofa hii ya kipekee, ni ya muda mfupi tu. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0692-318-213. Sisi tunaunda kumbukumbu zinazodumu milele. Karibu tukuhudumie.